Mpendwa, nakaribisha kwa fundisho letu siku ya leo. Tunaendelea mahali tuliwachia wiki iliyopita. Kwa majina ni Steve Mbugua Dhoithi, kutoka jimbo kula Mombasa, Kenya. Kichwa cha somo letu leo ni chombo kilicholindwa na Mungu. Chombo kilicholindwa na Mungu. Bado ni tunaendelea na lile somo la wiki jana, toka mbinguni kuja duniani. Huyu mama ni nani? Sehemu ya pili ni tunaangalia. Na wiki jana tuliona kwamba neema kazi yake ni kusaidia kuweza kushinda dhambi. Neema ambayo ni upendeleo wa Mungu ambao tustahili, kazi yake kubwa ni kusaidia wewe na mimi tuweze kushinda dhambi na maisha ya dhambi. Kile kitabu cha Tito 2 mstari wa 11 na 12 tuliona kazi kubwa mbili za neema. Kwanza kabisa ni kuokoa. Tunaokolewa kwa neema, sio kwa kustahili. Na baada ya kuokolewa, neema ile inatufundisha ama inatuamuru tuache maisha machafu, maisha ya dhambi, na tuanze kuishi maisha mazuri yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Ndio kazi kubwa ya neema kama tulivyoona wiki jana. Kwenye Wakorintho wa 2:6 mstari wa kwanza tuliona kwamba Mungu anatuomba kwenye ile barua ya Paulo kwa Korinto, tusije tukapoteza ile neema ambayo ni ya bure, tukaipoteza, tukaimwaga chini bure tu. Tusipoteze neema, upendeleo huwa Mwenyezi Mungu. Na kwenye barua ya Petro wa 2 sura ya 3 mstari wa 18 tukoona neno linatuagiza tuendelee kukua. Tuendelee kukua na kuongezeka katika ile neema, katika ule upendeleo wa Mwenyezi Mungu. Basi tunajifunza kwa haya mambo na masomo yetu ambayo yamepita kwamba ukiwa na neema kidogo unaweza kushinda dhambi ndogo ndogo. Ile neema ukiendelea kushirikiana naye, ukaongezewa neema upendeleo na Mungu, utaanza kushinda zile dhambi kubwa kubwa. Ukiendelea kushirikiana na neema, utashinda dhambi kubwa zaidi. Ukiendelea kujazwa na ujazwe kabisa mpaka kufurika kujaa neema, inamaanisha kabisa kama utafika kwenye hiyo level, hautawahi tenda dhambi tena. Kama umejaa na neema, upendeleo wa kujaa, hautatenda dhambi tena. Na tuliona kwa mwanadamu dunia nzima, hakuna mwanadamu mwingine, wachana na Yesu, Yesu ni Mungu, naongea kuhusu wanadamu, wanadamu piwa. Hakuna mwanadamu amewahi fika hicho kiwango isipokuwa aliyependelewa kiasi kubwa sana Mwenyezi Mungu, ambaye ni Bikira Maria mama wa Mungu. 3:15 tuliona ya kwamba Mungu aliweka uadui mkubwa kati ya ibilisi na huyu mama. Alimteua baada ya Adamu na Hawa ameanguka, na akaweka uadui mkubwa, great enmity. Na hauwezi kuwa adui ya shetani kama unatenda dhambi. Ukitenda dhambi wewe ni rafiki yake. Neno unasema tendaye dhambi ni wa ibilisi. Kwa hivyo kama huyu mama angetenda dhambi tulivyoona wiki jana, hangekuwa tena upande wa Mungu mbali, angekuwa amerudi upande wa ibilisi. Lakini Mungu alimpendelea, akamkinga na dhambi ya asili na dhambi nyingine zote, ili awe upande wa Mungu. Ndio maana amezaliwa kama amejaa neema. Ule uadui ambaye Mungu aliweka hata kabla azaliwe. Wakati Adamu na Hawa anaanguka, Mungu anateua mama, anaweka kabisa laini. Hamna kupita upande huu, hamna kushirikiana na ibilisi kama ule Eve wa kwanza. Huu ni Eve wa pili ambaye Mungu amempendelea. Na anazaliwa kwenye hiyo neema. Ameishi. Malaika kwenye ile kitabu cha Luka 1:28 anatumwa kwa huyu bikira. Anakuja kutangaza na anasema, "Salamu Maria, umejaa neema." Malaika anakonfirm ile hali ya neema haijapungua. Kumbuka tulisema wiki jana, ukitenda dhambi unapoteza neema. Ukitenda dhambi unapoteza neema. Kwa hivyo kama huyu bikira angekuwa ameshiriki kwa maisha ya dhambi, hangekuwa bado amejaa neema. Angekuwa amepunguka kwenye neema. Lakini malaika anakonfirm ya kwamba bado amejaa neema, hajapoteza. Sio kwa nguvu zake, ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu wa Mungu. Ni kwa msaada wa Mungu mwenyewe. Ni kwa upendeleo, kwa maana neema tuliona maana yake ni kwamba ni upendeleo ambao hatustahili.
amependeleo kiasi kwamba amekingwa na hali ya dhambi. Na ndio naendelea kumwangalia leo tuone chombo hiki ambacho Mungu alikikinga. Chombo teule ambaye amemlinda na hizi hali zote za dhambi. Tulisema dhambi ni uchafu wa kiroho, spiritual dirt, ndio dhambi. Vile vile Yesu alivyojaribiwa na akaweza kushinda ibilisi kwa msaada wa Roho Mtakatifu, ndio vile mama alijaribiwa pia na akashinda kwa uwezo na neema Mwenyezi Mungu. Leo nitatembea na Ufunuo 12 mstari wa kwanza hadi 17. Sitasoma yote, nitasoma sehemu fulani fulani kiruka, ili tuweze kuelewa jinsi alivyokingiwa dhambi hii na akaishi bila kutenda dhambi. Kwa nguvu ya mwanadamu haiwezekani kabisa. Kama ni kwa nguvu zake angeweza, lakini Mungu akisema inakuwa, kwa maana yeye ni Mungu. Yeye ndio muumbaji. Yeye ndio anaamua kama una dhambi ama hauna. Yeye ndio mwenye kuamua. Na akiamua atakukingia, anakingia, kwa maana yeye ni Mungu daima. Hakuna jambo linalomshinda. Ufunuo 12 tukianza mstari wa kwanza. Najua kabisa ni eneo ambalo mara nyingine inatafsiriwa tofauti. Lakini leo ningependa usikilize kwa makini sana. Ndio uweze kuangalia na ukoona kweli mambo mengine ambayo yametafsiriwa sio sawa kabisa. Na Mungu anisaidie akusaidie. Roho Mtakatifu atushukie tuweze kuelewa neno lake jinsi lilivyo. Nasoma kuanzia mstari wa kwanza. Kisha ishara kubwa ikaonekana mbinguni. Mwanamke aliyevikwa jua na mwezi chini ya miguu yake, na taji ya nyota 12 juu ya kichwa chake. Mara nyingi ukiangalia kanisani, ile sanamu ya Bikira Maria huwa ina taji na nyota 12. Sababu ndio huyu mama. Lakini kuna tafsiri nyingine ambayo watu wanasema ya kwamba huyu si mama ama si Bikira Maria, ya kwamba mama huyu anayezungumzwa ni mama kanisa. Lakini leo nitakuuliza maswali kadhaa ambayo kweli yatakuonesha kabisa Mungu akumaanisha mama kanisa hapa. Alimaanisha uma Bikira Maria. Kuna mwanamke yuko mbinguni. Ishara inaonekana mbinguni. Sijui mwanamke gani mwingine ange qualify kuwa ni yeye, na isiwe ni huyu ambaye amependelewa, amejaa neema. Ndio swali la kwanza. Na kama kweli huyu mama inasemekana ni kanisa, naomba sawa mstari wa pili afu tujulie swali jingine. Alikuwa mjamzito huyu mama. Sijui kanisa alikuwa mjamzito likitaka kumzaa nani, sijui. Lakini Biblia inasema alikuwa mjamzito naye akapaza sauti kwa maumivu na uchungu wa kujifungua mtoto. Huyu hakika ni mwanamke anataka kujifungua mtoto. Sasa sijui kanisa ilikuwa inajifungua mtoto gani. Tuendelee kusoma alafu tuone. Sababu kuna tafsiri ambayo inasema si Bikira Maria, ni kanisa. Hapa kuna mama ana uchungu wa mwana. Biblia yatuambia. Mstari wa tatu unasema, kisha ishara nyingine ikaonekana mbinguni. Joka kubwa jekundu na lenye pembe 10 na vichwa 7, na kila kichwa kilikuwa na taji. Joka linaonekana kubwa. Na hili joka, mimi na wewe tunajua hakika hamna upinzani pale, ni ibilisi. Ndio hili joka. Ili joka kazi yake nini? Mstari unasema joka hilo liliburutwa kwa mkia wake, kiliburuta kwa mkia wake theluthi moja ya nyota za anga na kuzitupa duniani. Ni wakati malaika huyu ibilisi amemwasi Mungu na ametoka mbinguni, ameteremshwa, amepromoshwa na akaondoka na theluthi moja, one third ya malaika wale wa asi. Wameshuka mbinguni. Ndio hapo tunaambia ameburuta kwa mkia wake. Inazidi kusema mstari wa 4, naye nalo lilisimama hilo joka mbele ya huyo mama aliyekuwa karibu kujifungua mtoto, tayari kabisa kumeza mtoto mara tu atakapozaliwa. Hili joka tunaona liko mbele ya mama. Mama anataka kujifungua mtoto. Anatoa sauti ya uchungu wa kuzaa. Asa kama ni kanisa, naomba nikuulize, ni mtoto gani kanisa ilikuwa nazaa? Kwa maana huyu mtoto ambaye anazaliwa, tuna uhakika kabisa ni mtoto Yesu. Ni mwana wa Mungu anakuja kuzaliwa. Asa swali ambalo nataka nikuulize lingine ni kwamba, je, kanisa ndio lilimzaa Yesu ama Yesu ndio alizaa kanisa? Kama huyu mama ni kanisa, tunamaanisha kwamba kanisa ndio lilizaa Yesu, na hapo si kweli.
Tunajua kanisa limezaliwa na Kristo. Wakati moyo wake unadungwa, anatokwa damu na maji, ndio kanisa na sakramenti za kanisa zinazaliwa pale. Sio kinyume. Kwa hivyo hakika tuna uhakika kwamba hili joka linataka kumeza huyo mtoto, linataka kumeza Kristo. Linataka kumaliza Masia, Mungu wako na Mungu wangu. Na anayezaa huyu Kristo sio mwingine mbali ni huyu mama aliyependelewa, Bikira Maria. Liko wazi kabisa. Yeye ndiye ana uchungu wa kujifungua mwana. Na lile joka nasubiri yule mwana atakumeza, atakumaliza. Inaendelea kusema ya kwamba mstari wa 5. Kisha huyo mama akajifungua mtoto wa kiume ambaye atayatawala mataifa yote kwa fimbo ya chuma. So tayari tumeanza kuelezwa mtoto huu ni nani. Tunajua naye kuja kutawala ni nani, ambaye ni Kristo. So mama yake najua ni nani, sio kanisa. Amezaliwa na bikira ambaye Mungu alimuandaa toka Mwanzo 3:15. Alisema kutakuja mwanamke mwingine ambao uzao wake utakuja kutawala. Uzao wake utakuja kumponda shetani kichwa. Ndio huyu anazaliwa. Inazidi kusema, lakini mtoto ananyakuliwa na kupelekwa kwa Mungu na kwenye kiti chake cha enzi. Tunajua kwamba mtoto anakuja kushinda, anakuja kwenda mbinguni, amelindwa na uwepo wa Mungu, amelindwa na nguvu za Mungu. Huyu mama alipewa neema ya kuweza kumtunza ule mtoto paka afike umri wa kuja kuokoa wewe na mimi. Jamani, liko wazi kabisa ukitaka kuelewa. Sio kanisa ambalo lilimzaa Yesu. Ni Bikira Maria ndio alikuja akamzaa Yesu. Huyo mama alikuwa na uchungu wa kuzaa. Nikiruka mstari wa 5 niende mstari wa 13. Niendelee kueleza jinsi huyu mama alijaribiwa na kwa msaada wa Roho Mtakatifu, neema ya Mungu, jinsi aliweza kushinda zile vita. Mstari wa 13 inasema, joka lilipotambua kwamba limetupwa chini duniani, likaanza kumwinda yule mama aliyekuwa amejifungua mtoto. Lile joka sasa linamwinda mama. Mama ana mtoto tayari. Masia amezaliwa. Lile joka linataka kumaliza yule mtoto. Linamwinda yule mtoto. Hapa tunajua wazi Biblia inatueleza kuhusu wakati wa Herode. Mtoto Yesu amezaliwa. Herode mfalme ameambiwa kuna mfalme wa bingu na nchi amezaliwa. Herode anasema, jamani, watoto wote wa miaka 2 kurudi chini wauawe, ili yule mtoto ambaye amezaliwa auawe pamoja na wale wengine wote. Watoto wengi waliuawa wakati ule. So tunajua huyu mama ni nani? What? Huyu mtoto ni nani? Herode anajaribu kumuua. Mstari wa 14 anasema, lakini mama huyo akapewa mabawa mawili kama tai, apate kuinuka mbali sana na hilo joka mpaka mahali pake jangwani, ambapo angehifadhiwa salama kwa muda wa miaka 3.5. Biblia inasema mama akapewa mabawa kama tai, ana fly. Kwa Kiingereza hii inaitwa figurative language. Sijui kwa Kiswahili nitahitaji. Kwa Kiingereza inaitwa figurative language. Ile lugha inayotumwa hapa ya kueleza jinsi huu mama alisaidiwa. Tunaambiwa alipewa mabawa kama tai. Yaani ana fly. Kwa hivyo yuko juu, inamaanisha joka linamwangalia alikuwa chini, aliwezi mguza. Neema, kusaidiwa, upendeleo ambao tustahili. Mungu alimpendelea, akampigania, akamuonekania kwenye hizi hali zote ngumu, akapewa mabawa. Ukirudi kwa Isaia 40 mstari wa 31. Neno atuambia hivi, Isaia alikuwa ameshatoa unabii. Alitoa unabii akasema, 40 Isaia mstari wa 31. Lakini wote wanaomtumainia Mwenyezi Mungu watapewa nguvu mpya. Watapanda juu kwa mabawa kama tai. Watakimbia bila kuchoka, watatembea bila kulegea. Nabii alikuwa ameshotoa unabii mapema, wale wanaomtumainia Mungu na ni kizao hiki kipya, na wa kwanza anayepewa mabawa ni huyu mama. Wakati hiyo kumbuka, Yesu ni kitoto kidogo. Mungu kwa mpango wake, mpango mteule wa Mungu, ameamua kuja kwa tumbo la mama, amezaliwa na mama, bado ni mchanga, anahitaji mama amtunze, anataka kuwawa, mama ndiye amhamishe, ndiye anapewa mabawa kama tai. Ndio wa kwanza amepewa haya mabawa.
Ndio wakati ile Yusufu baba yake Yesu wa kumlea ameletewa ndoto ameambiwa mfalme Herode anataka kumuua mtoto. Chukua mama na mtoto, waweke kwa mwanapunda, nenda kule Afrika kule Egypt kamlinde kule. Yesu akaletwa Egypt. Hapa Afrika jamani, Mungu anapenda Afrika. Ndio maana hata wakati wa COVID, hata wale wazungu hawaelewi, imekuwa kuwaje Afrika wakufi kama kuku? Mbona hawafi na wale watu wana mahospitali? Jamani tuna Mungu. Tunamtegemea Mungu aliye hai. Jamani wa Afrika tukaweza kurudi kwa Mungu kwa roho na kweli. Anatupenda, ametulinda paka na hali ya COVID. Tumrudieni kweli Mungu ambaye alishuka aje kutuokoa. Na aliamua kupitia kwa ubikira. Alimpendelea mno huyu mama. Mara nyingi wanasema sijui kwa nini sio ulichaguliwa. Sijui kwa nini sio mama yangu. Ilikuwa lazima yeye mwanamke moja ni huyu mama. Ndio alipendelewa kiasi kikubwa mno. Mstari wa 15 unasema basi joka likatapika maji mengi kama mto. Likamfuata huyo mama nyuma ili limchukue. Likatapika maji mengi kama mto. Ile tunaita kwa Kiingereza floods. Mara nyingi tunaona hapa Afrika floods kija. Ile mvua ikinyesha kubwa, maji yanapita kama mto, yanafagia watu, yanaua kweli, yanaharibu mali. Asa tunaambiwa na Biblia kwenye hii lugha figurative language, lile joka lilitapika maji mengi kama mto. Linamfuata yule, haya ni majaribu aliyopitia. Jinsi Yesu alivyoshinda ibilisi kwa neema ya Mungu, ndio vile huu mama alimshinda ibilisi. Hapa naona mto unakuja kumchukua yeye na mtoto. Kwa nguvu zake kweli angechukuliwa. Lakini Mungu anamsaidia. Tunaona mstari wa 16 bila yasema, lakini inchi kamsaidia huyo mama. Inchi. Unajua Mungu anatumia viumbe vyake ndio wanajeshi wake. Wakati mwingine anatumia nzige, anaweza tumia wanyama, anaweza tumia mpaka ardhi yenyewe iokoe. Anaweza tuma malaika. Leo tunaona huyu mama kwanza anapewa mabawa kama tai. Hapa tunaona mtu anakuja kumbeba na mtoto, Masia, Mungu wako na wangu. Angebebwa na maji angeuawa, ungeokolewa na nani? Huyu mama anambeba, anapewa mabaya kumuondoa. Maji anakuja kama mto. Biblia inasema, lakini inchi ikamsaidia huyo mama. Ikajifunua kama mdomo na kuyameza maji hayo yaliyokuwa kinywani mwa hilo joka. Wewe piga picha, maji yanakuja, mto unakuja kumtota yule mama na mtoto immalize. Lakini kabla ifikie, Mungu anafungua ardhi, inchi inafunguka. Yale maji baada ya kufikia mama na mtoto yanaingia chini na kuwa ni waterfall. Ndio jinsi alivyopiganiwa na Mwenyezi Mungu. Paka ardhi inampigania. Mabawa kama ya tai. Upendeleo wa ajabu mno. Ndugu yangu, dada yangu, wewe na mimi tunaokolewa na upendeleo, favor, neema. Tunashinda kwa neema. Ndio vile mama alishinda kwa neema. Yake ilikuwa ni ya kujaa. Umejaa neema. Umejaa upendeleo wa ajabu mno kwa mpango mteule wa Mwenyezi Mungu. Hata maji yale hayakumbeba. Hii lugha inaashiria jinsi alivyojaribiwa na akashinda kwa msaada wa Roho Mtakatifu wa Mungu. Mstari wa 17, Biblia yatuambia, basi joka hilo likamkasirikia huyo mama likajiondokea kwa wanadamu wote. Wacha Yesu, Yesu ni Mungu. Naongea kuhusu wanadamu. Hakuna mwanadamu mwingine dunia nzima, toka dunia iumbwe na mpaka dunia itaisha, hakuna mwanadamu, wanaume kwa wanawake, ambaye shetani alishindwa kabisa, akakasirika, kainua mkono akaondoka. Hakuna. Sijasikia. Hakuna mwanadamu, Kristo ni Mungu, wachana Kristo. Naongea kuhusu wanadamu piwa. Hakuna mwingine ambaye ibilisi alimjaribu, ikafika mahali amelemewa kabisa, hajatenda dhambi, hajashirikiana naye, paka kainua mikono akakasirika akaondoka. Wa kwanza Bikira Maria. Upendeleo wa ajabu mno. Hilo joka lilikasirika likaondoka, limeinua mikono, surrender. Wewe mama umeniweza, linaenda wapi? Biblia inatuambia likaenda kupigana na wazao wengine wa huyo mama. Wazao wengine wa huyo mama ni nani?
Uzao wa kwanza ni uzao wa Eve. Na Eve ameanguka kwenye dhambi. Eve amepotea. Kwa hivyo uzao ambao Ibilisi anaenda kupigana nao si wa Eve, kwa maana wale tayari wa kwenye dhambi ni wake. Hapigani nao tena, au ni wake tayari. Uzao mpya ni watoto wa huu mama, Eve wa pili ambaye hajatenda dhambi. Amependelewa, amepewa mabawa, hajamezwa na maji, hajashirikiana na Ibilisi. Uzao wake ndio uzao mpya wa huu mama, ndio vile ninavyotuambia. Ibilisi ameenda kupigana nao kwa sababu gani? Anataka pia wale wakamata warudi upande wake. Waliobatizwa uzao mpya ndio uzao huu mama. Kumbuka kwenye Mwanzo 3:15. Biblia inatuambia kwamba uzao wake huyo mama ambaye Mungu alimteua kwenye mpango wa ajabu wa kuokoa dunia ndio utakuja kanyaga kichwa cha shetani. Naona mama amemshinda Ibilisi mpaka ameinua mikono juu. Ameenda kupigana na uzao wake. Akina nani? Biblia inasema wazi. Yaani wote wanaotii amri za Mungu na kumshuhudia Yesu ndio uzao wa huyu mama. Yaani Mungu ni ajabu sana. Haya mambo yako kabisa yamefichika kwa neno la Mungu. Ndio maana Mungu anasema ameficha wenye hekima na elimu, amewafunulia watoto wachanga. Usipokuwa na akili kama mtoto mchanga, kuamini neno la Mungu jinsi lilivyo, jamani, utapotoka. Kumbuka ndugu yangu, dada yangu, hakuna kingine kitakuokoa isipokuwa ukweli peke yake. Sio story ambayo itaundwa. Sio vile ungependa iwe, mbali iko vipi kulingana neno la Mungu. Mungu ndiye alipendelea umama. Asa kama una swali kwa nini, uliza Mungu. Yeye ndio mwenye aliamua. Huu mama alipendelewa mpaka Ibilisi anainua mikono anaondoka. Anaenda kupigana na watoto wengine wake. Akina nani? Wote wanaotii amri za Mungu. Kama unatii amri za Mungu na unamshuhudia Yesu kwa roho na kweli, wewe ni uzao wa huyu mama. Biblia imetuambia. Amependelewa kiasi kikubwa sana. Kizazi kipya ambacho kinamkanyaga Ibilisi kichwa. Unajua mara nyingine watu wakiona ile sanamu ya Bikira Maria amechorwa ama imechongwa amekanyaga nyoka, watu wengi wanaudhika sana. Wasema si anafaa kuwa amekanyaga, ni mwanae. Lakini hata nikwambia wakati wote mwanae alikuwa ni mtoto mdogo. Huu mama ndiye alipendelewa hata akamlinda huo mtoto mdogo. Yeye ndio wa kwanza amemkanyaga Ibilisi mpaka Ibilisi ameinua mikono amemwacha. Tena si yeye peke yake, uzao wake wote tumepewa mamlaka kanyaga Ibilisi. Kwa hivyo hata leo ukachora picha yangu au uchonge picha yangu nimekanyaga Ibilisi, haujakosea. Ukisoma Luka 10:19, Luka 10:19. Biblia inasema, naam, huu ni Yesu. Amezaliwa, amelelewa na huyu mama, amelishwa vizuri, amekuwa mtu mzima, amekuja kutokoa. Anasema na sisi sasa natupa mamlaka. Anasema, naam, nimewapeni uwezo wa kanyaga nyoka na nge. Ametupa uwezo wa kanyaga nyoka. Na kwanza aliye kanyaga nyoka ni huyu mama Bikira Maria aliyependelewa. Amemkanyaga na sisi, mimi na wewe tumepewa uwezo wa kanyaga nyoka na nge. Inaendelea kusema, nimewapa uwezo wa kanyaga nyoka na nge, na uwezo juu ya nguvu zote za yule adui Ibilisi. Hakuna chochote kitakacho wadhuru. Tumepewa uwezo mkubwa sana. Taifa jipya. Sio lile la Eve, ule alianguka na generation yake yote. Generation mpya tumepewa uwezo, ambaye huyu mama amemzaa mwanae wa kwanza ni Yesu. Mimi na wewe ndio ndugu za Yesu. Na kama wewe ni ndugu ya Yesu, mama yako ni huyu. Kama una mtii Mungu, umebatizwa na mtii Mungu na unamshuhudia roho na kweli, Biblia inakuambia mama yako ndio huyu, ujue usijue, upende usipende. Habari ndio hiyo. Mama yako ndio inasema uzao huu ndio utamkanyaga Ibilisi kichwa. Na ndio maana kwenye ile picha yake amekanyaga Ibilisi kichwa, kwa maana yeye ndio alianzisha, amepewa uwezo akamshinda Ibilisi akainua mikono. Tumepewa uwezo wa kumkanyaga Ibilisi. Ukisoma Isaia 7 mstari wa 14 na 15. Isaia 7, Biblia yasema hivi: haya basi, Bwana Mwenyezi atawapa ishara, msichana atachukua mimba. Bikira huyu atajifungua mtoto wa kiume na kumwita jina lake Emanueli, Mungu pamoja nasi. Ambaye bikira amechukua mimba,
Ndio yule tuliambiwa kwenye kitabu cha Mwanzo. Yule mama atakuja kuzaa mtoto ambaye atakuja kanyaga ibilisi. Isaia ameshatoa unabii. Bikira atachukua mimba tamzaa mwana ataitwa Emanueli. Mama yake ndio huyo anayeelezewa kwenye ufunuo huu. Kwenye Isaia inasema atakula siagi na asali mpaka atakapojua kukataa mabaya na kuchagua mema. Atakapojua Mungu kwa mpango wake mteule alijua Masihi atazaliwa, hata kuwa na joto tofautisha kwanza atakuwa mtoto mdogo, atahitaji mama. Na leo mama amefanya kazi safi. Amembeba kwa tumbo lake miezi 9. Miezi 9 Masihi wako na wangu amebebwa na huyu mama. Wewe unaona ni mchezo huo? Ile hewa anavuta ni ya mama. Chakula anachokula ni cha mama. Mifupa ya mtoto inatoka kwa mama. So mifupa ya Yesu imetoka kwa Bikira Maria. Hauwezi separate Kristo na mamake. Huwezi separate mama na mtoto. Mifupa yangu ilitoka kwa mama yangu. Mifupa ya Yesu ilitoka kwa Bikira Maria. Jamani, hiyo ni sayansi ya Mungu. Ni Mungu vile amependa. Wakati kamezaliwa kananyonya titi la huyu mama. Miaka kananyonya titi la huyu mama. Mifupa yake ndio hiyo. Damu yake na ya mama ni moja. DNA ya Yesu na ya Bikira Maria zinaendana. Nataka uelewe hivi. Hakuna mwanadamu mwingine dunia nzima, wa kiume au wa kike, ambaye DNA damu yake na ya Yesu ziko kitu kimoja. Hakuna. Ukienda kwenye maabara, kwenye laboratory, damu yako na Yesu ipimwe, hata kama una upako kiasi gani, haina uhusiano wa karibu. DNA sio moja. Hata enda kwa Wayahudi, chukua Wayahudi wote, pima damu yao, DNA yao na Yesu sio moja. Enda hata kwa Yusufu ambaye ni baba mlezi tu, damu yake na Yesu sio moja. Mtu mmoja peke yake dunia nzima ambaye damu yake na Yesu kuleo kwenye maabara DNA inaendana, Bikira Maria mama wa Mungu. Huyu ndio mteule ambaye Mungu aliteua chombo na akakilinda. Paka malaika na confirm bado amejaa neema. Amemlinda Masihi mpaka amefika miaka 30, amekuja kuokoa kwa mpango wa Mwenyezi Mungu. Amefanya kazi kubwa sana tena ya ajabu. Kwenye familia huwa tunasema kuna nuclear family na extended family. Kuna familia ile ya karibu, baba, mama na watoto, familia. Wale wengine ni familia ya extended, siko kwa sababu nasemaje. Asa kwa Mungu, mimi na wewe na hata Wayahudi, sisi tuko kwenye extended, tumekuwa adopted, tumeingizwa kwenye familia ya Mungu. Lakini Bikira Maria mama wa Mungu, jamani, nuclear family ni baba, mama na watoto basi. Yesu ana baba wa mbinguni. Yesu ana mama Bikira Maria. Yeye ndio mtoto na Roho Mtakatifu wa baba na mama. Hiyo ndio nuclear family peke yake. Wengine wote tuko nje kwenye extended family. Asa mara nyingi nashangaa watu wanatupia mama aliye kwenye nuclear family mawe. Yeye yuko ndani kwenye ile familia kabisa mle ndani. Mimi na wewe tuko nje extended. Familia kubwa ile ya nje. Lakini ile ya pale katikati, baba, mama na mtoto, Bikira Maria yuko pale. Kwa mpango wa Mungu mteule, amemlea Yesu mpaka afika miaka 30. Ndio maana waraka wa kwanza wa Yohane, ule sura ya 4, 1 John chapter 4, soma kuanzia verse 1 to 5. Inasema hivi, usiamini kila roho inayesema ni roho ya Mungu, kwa maana kuna roho ya manabii wengi wa uongo. Inasema hivi, mstari wa pili, inasema, hii ndiyo njia ya kujua kama mtu anaongozwa na roho wa Mungu. Kila anayekiri kwamba Kristo alikuja akawa binadamu, mtu huyo ana roho wa Mungu. Lakini mtu yote asiyemkiri Kristo huyo hana roho wa Mungu. Mtu yoyote ambaye anakubali Yesu kama Mungu na mwanadamu ana spirit ya Mungu. Nataka nikueleze msikilizaji wangu, hakuna Yesu mwanadamu bila Bikira Maria kwa mpango mteule wa Mungu. Hakuna. There is no Jesus in the human without the Blessed Virgin Mary. Hakuna. Na ni Mungu mwenyewe ndiye alipanga.
Amemlea, amekuwa miaka 30. Amekuja kuokoa, amekuja kuleta ushindi. Pale msalabani, Yohane 19 injili, mstari wa 26 hadi 30. Kitendo cha mwisho cha Yesu, the last act, maneno yake ya mwisho, kabla aseme amekwisha, alisema maneno haya. Yesu alipomuona mama yake na karibu naye amesimama yule mwanafunzi aliyempenda, shika hilo neno. Kama Yesu anakupenda, kama wewe unampenda, kama wewe ni wake, sikiza maneno yake ya mwisho kabla atoe roho, atugawie roho wake mtakatifu. Anasema akamwambia mama yake, "Mama, tazama huyo mwanao." Akampa mama mtoto mwingine. Hizi ndio wale mandugu na madada wa Yesu. Akampa yule anayempenda. Kaambia, "Mama, tazama mwanao." Halafu akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama huyo ndiye mama yako." Tazama huyo ndiye mama yako. Na tangu wakati ule Yohana akamchukua akakaa na yeye. Mama na mtoto, tulipewa mama, kitendo cha mwisho msalabani, na mama akapewa watoto. Tukaondolewa mama Eva ambaye ni mama wa dhambi, mama akiulia kwenye shida, tukaletewa mama wa baraka ambaye hajashirikiana shetani, alipewa mabawa, hata ardhi namsaidia, tukapewa mama mpya. Our new mother, spiritual mother. Kisha Yesu aliona kwamba yote yalikuwa yametimia. Aliona baada ya kumkabidhi Yohane anayempenda kwa mama na mama kwa Yohane, baada ya kumkabidhi kwa mama na mama kwetu, akaona yote yametimia. Hilo jambo lilikuwa muhimu sana akamilishe kabla ya kuondoka. Kabla ya kufa msalabani, kabla ya kutolewa sadaka, alitupa mama, akakamilisha mengine akasema yamekwisha. Wiki jana nimesema kama kweli ulipewa elimu mbaya, ukachukia mama yake Kristo, ukamtukana, omba Mungu akuhurumia, kusamehe. Tunaendelea na series hii. Wiki ijayo nitaendeleza tena kuhusu mama, sehemu nyingine tofauti. Sababu kweli watu wengi wamepata elimu potofu. Wamemsema, wamemtukana kwa njia ambayo haifai kabisa. Si yeye aliyejipendelea, amependelewa na Mungu. Funga macho yako, omba Mungu akuhurumia, kusamehe. Ita damu yake takatifu kutakase. Alika Roho Mtakatifu akufundishe roho wa kweli, akuelekeze kwenye kweli yote, sio ungependa iweje. It's not about you, sio kuhusu wewe. Inahusu Mungu na mapenzi yake peke yake. Hakuna kingine kitakachokuokoa ila ukweli peke yake. Sio jinsi wanadamu wanataka, Mungu anataka nini, ameamua nini. Neno lake liko wazi. Mungu mwema, naomba huruma na msamaha. Mahali tumekosea mara nyingi, tumekiuka neno lako mara nyingi, tunafuata maneno ya watu, jinsi watu wangetaka iwe. Na leo nakukumbusha kwamba haihusu tunataka iweje, mbali wewe unataka iweje. Neno lako si kuhusu demokrasia. Neno lako ni amina, ukisema umesema. Hata kama hakuna mtu atakalo liamini, linabaki neno lako na niamina. Tuhurumie, samehe, takasa kwa damu takatifu, jaze neno lako mtakatifu. Atuangazie, atuongoze kwa njia za kweli paka tuje kwako mbinguni. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Amina. Ukitamani kuendelea kupokea mafundisho haya kwa mtandao huu, jisajili kwa kubonyeza kidude kile cha subscribe. Baada ya hiyo, hakikisha ile kengele ya notification pia umeibonyeza, ili kila wakati ujumbe unapeperushwa kwenye mtandao huu unapata ujumbe mdogo kwa simu yako ya mkononi. Tukutane wiki ijayo. Mungu akubariki sana.